السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Uzam katika imani, kama baada ya kurudisha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ikiwa leo tunaendelea na tafsiri ya suratu Tur. Tulianza jana aya ya kwanza mpaka aya ya nane. Ma lahu min dafi' inna adhaba rabbika lawaqi', hapana shaka adhabu ya Mola wako mlezi ni yenye kutokea, itakuwa bila shaka. Ma lahu min dafi', wala hakuna mwenye kuizuia. Hiyo ni aya ya nane. Leo tutaanza aya ya tisa. Yawma tamuru samau maura watasiru aljibalu saira fawailun yawma idhin lilmukadhibin alladhina hum fi khawdin yal'abun yawma yud'una ila nari jahannama da'a hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun أَفَسِحْرٌ هَذَا أَمْ أَنْتُمْ لَا تُبْصِرُونَ أَفَسِحْرٌ هَذَا أَمْ أَنْتُمْ لَا تُبْصِرُونَ اصْلَوْهَا فَاصْبِرُوا أَوْ لَا تَصْبِرُوا سَوَاءٌ عَلَيْكُمْ إِنَّمَا تُجْزَوْنَ مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ يَوْمَ تَمُورُ السَّمَاءُ مَوْرًا. Siku ambayo mbingu itatikisika mtikiso. Yauma tamuru samau, siku ambayo kwamba asamau mbingu, tamuru maura, itatikisika mtikiso. Yaumul qiyama, nayo ni siku ya kiyama. Hiyo ndio siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atayamrisha mbingu itikisike, tataharrak tahrikan kama qala Ibn Abbas, itatikisika mtikiso hiyo mbingu. Idha samaa fatarat, pindi mbingu itakapo chanika. Yauma takunu samau kalmuhli watakunu aljibalu kalihni, mbingu siku hiyo itafurika na ichanike na iwe sio mbingu hii ambayo kwamba tunayona. Yauma tubaddalu alardu ghaira alardi wassamawati, pia mbingu itabadilishwa iwe sio kama hii ambayo kwamba tunayona, na ardhi hivyo hivyo itakuwa ni nyingine kabisa. Kwa hiyo utatikisika mtikiso, kisha baada hapo ionekane inayayuka na iondoke kabisa, ikuje mbingu nyingine ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio anaijua. Kwa hiyo yauma tamuru, yauma yaumul qiyama, as-samau mbingu, tamuru itatikisika maura mtikiso. Watasiru aljibalu saira, watasiru aljibalu, aljibalu milima au majabali,
tasiru, yatakwenda mbio kwa kasi, ama yatakwenda mbio kiasi kikubwa. Tasiru jibali, itakwenda hiyo majabali. Saira, mbio kiasi kikubwa. Tadhhab, fatasiru habaa mumbatha, bimaana majabali haya utayaona yanang'oka. Wa idhal jibalu sugirat, ili majabali yatang'olewa, Allah subhanahu wa ta'ala atatoa amri na wenyewe tu yatang'oka kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu amri yake Allah baina al-kaf wa nun kun fayakun. Kwa hiyo watu watayaona majabali ndio yale yanaruka na yatapasuka vipande vipande, na atakuwa kama vile unavyoona sufi inapeperuka, ndio majabali ya imana. Ardhi itakuwa safi kabisa, hakuna iwajan wala amta, hakuna mashimo wala sehemu ambayo kwamba imefura kama mlima. Itakuwa safi kabisa ardhi, wala hakuna sehemu ya kujificha. Kama unastahili adhabu, basi utaadhibika na ukali wa joto wa jua ya siku hiyo, na kama wewe ni mwema, basi utakuwa miongoni mwa wale ambao kwamba watapata kivuli special ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakileta kivuli hicho. Kwa hiyo watasirul jibalu saira, na majabali yatakwenda kwa kasi, ama yatakwenda na kuondokwa na kung'olewa kwa haraka kabisa kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala, mara moja. Wala ina haja Allah akitaka yang'olewa majabali, malaika wakuje na majembe na manini sijui maskuru na kuchimba chimba wa majabali yaondolewa, hapana. Amri yake Allah subhanahu wa ta'ala anasema kun fayakun, majabali ndio hayo unayoona yanapeperuka kama vile sufi. Siku hiyo, fawailun yauma idhin lil mukadhibi, fawailun, basi ole wao yauma idhin siku hiyo, lilmukadhibin, kwa wanaokadhibisha. Wailun, ole wao, watakuwa na adhabu kali, adhabu ambayo kwamba ni nzito kabisa. Yauma idhin, yaumul qiyama, almukadhibina, wale wenye kukadhibisha, wanaokadhibisha kutoka sahihi mpaka sahihi. Kuna watu anasema hakuna kwa, hakuna kufufuliwa wala hakuna hiyo siku ya kiyama, na walikuwa wakisema kutoka zamani, wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, wanamuuliza mtume mata hadha alwa'du, mpaka lini hiyo ahadi ambayo kwamba mnasema ya kwamba kuna kufufuliwa na kuna kuadhibiwa, itakuja lini hiyo wakiwa wako hai? Wanasema ifike basi ikiwa nyinyi kweli mnasema ukweli, in kuntum sadiqin. Basi mtume anawaambia kul innamal ilmu inda Allah, hakika ilmu ya hiyo iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo siku hatujui, lakini hiko itakuja. Kul innamal ilmu inda Allah wa innama ana nadhirun mubin, na mimi si mwingine isipokuwa ni mwonyaji, na waonyeni kwa bayana kabisa. Kwa hiyo mkubali sawa, mkatae sawa, lakini siku hiyo itakuja. Kwa hiyo huko kufa, na kama umekubali kufa kuko, basi ujua kwamba kufufuliwa pia kuko, na baada ya kufufuliwa ima peponi, Allah subhanahu wa ta'ala kujalie miongoni mwa watu wa peponi, au motoni, Allah subhanahu wa ta'ala tuweke mbali kabisa na kundi hovu hilo ambao kwamba litaingia motoni, wal iyadhu billah. Kwa hiyo fawailun, basi ole wao, wailun lahum dhalika alyawm min adhabi llahi wa nikalihi bihi bihim, ole wao hao kwa siku hiyo yaumul qiyama, tukamana kwa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na uchungu wa adhabu hiyo kwao. Alladhina hum,
kina nani au almukadhibina, wanaokadhibisha, alladhina hum, ni wale ambao hum fi khawdin yalabun, alladhina hum ni wale ambao yalabuna fi khawdin, wanacheza katika upuzi. Alladhina hum fi khawdin yalabun ni wale ambao wanacheza katika mambo ya upuzi, yani wamezama kabisa katika mambo ambayo kwamba hayana faida kwake yeye. Idha hapa duniani hayamfaidishi na akhera ndio kabisa, basi wamezama katika mambo hayo. Hum fi dunya yahuduna fil batil, almukadhibina wanaokadhibisha siku hiyo ni wale ambao kwamba hapa duniani wanazama katika batil, katika mambo ambayo kwamba Allah ameyakataza. Watu wamezama katika zina, wamezama katika ulevi, wamezama katika kula riba, wamezama katika kusengenya, wamezama katika matusi, yani kila jambo la batili mtu amezama kwa hilo. Ndio hao mukadhibina, wanaambiwa kikufa bana takwenda kuulizwa yale yote ambayo kama unayafanya, basi anakuitikia tu, lakini kwa moyo wake unamwambia usimsumbue, hakuna kitu kama hivyo. Kwa hiyo hao almukadhibina, hata kama utamki, lakini vitendo vyako tu vinaonyesha kwamba wewe unaikadhibisha hiyo siku. Kwa hiyo hao ndio almukadhibina ambao fi khawdin yalabun, wamezama katika mambo ya upuzi hapa duniani. Wayatakhidhuna dinahum huzwa wa laiba, na wanaichukua na kuifanya dini yao ni upuzi na mchezo tu, yani mizaha tu. Napata watu wameshikilia dini ambao kwamba dini yenyewe ni ya ngoma. Ikifika siku fulani, basi wanaingia kwa nyumba yao ya ibada kupiga ngoma na kucheza. Na utapata kuna baadhi ya vikundi vya Waislamu ambao kwamba ni mashia wanajiita Waislamu, na pia wengine wale ambao kwamba ni watu wa kusherekea maulidi, hata siku ya kuzaliwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwezi wa Rabiul Awwal. Ukiingia basi utaona vioja, watu wanadai ni Waislamu, lakini wanaoyafanya ni mchezo na upuzi. Utapata mtu anafanya mambo mwenyewe, ukifikiria tu kwa akili yako, je, mtume alikuwa hivi? Mtume alikuwa akifanya hivi? Kweli mtume alikuwa akichukua dufu na ngoma akipiga kwa msikiti kwa sababu anasherehekea siku yake ya kuzaliwa? Kwa sababu wewe tu ambaye kwamba kuna heshima zako na akili yako, huwezi kulifanya. Je, mtume alikuwa akilifanya? Basi utapata kuna watu wanadai Uislamu na wako na mambo ambayo kwamba wameyazua katika hii dini ya Uislamu ambayo kwamba ni mchezo na upuzi tu. Kwa hiyo hum fi khawdin yalabun, ni wao ambao kwamba wanacheza katika mambo ya upuzi, maana hayana faida wala sio dini. Yauma yudauna, siku hiyo siku ya kiyama, yudauna watasukumwa, yudfauna wayusakuna, watasukumwa na watachungwa chungwa mpaka kupelekwa, ila nari jahannama daa, katika moto wa jahannam msukumo. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, watachungwa chungwa na kusukumwa na kupigwa na bakora na malaika, bakora zenyewe za moto, mpaka wapelekwe sehemu ambapo kwamba wanastahiki wao nao, annar jahannam wal iyad billah. Yauma yudauna, siku ya kiyama, yudauna watasukumwa na watapelekwa, ila nar jahannam, katika moto wa jahannam, daa msukumu. Hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun, waambiwe hadhihi an-naru, huu ndio moto, allati ambao kwamba kuntum biha tukadhibun,
mlikuwa nyinyi na ukadhibisha. Hadhihi naru, huu ndio moto, maana wakishafika kabisa, wakishafika katika ule mlango wa Jahannam, watafunguliwa, kisha waambiwe na wale malaika azzabania, hadhihi naru, huu ndio huo moto ambao kwamba kuntum biha tukadhibun, mlikuwa mnaukadhibisha huko duniani. Nasema hakuna kuchomeka. Nasema ukifa ndio basi hivyo. Kumbe sio hivyo. Watayashuhudia wazi kwa wazi siku ya kiyama. Makafiri na wale ahlul maas, kiwa hautatubwa hapa duniani, basi ujue ukifa sehemu ambapo kwamba unapelekwa ni motoni. Lau ungekuwa utafungwa tu sehemu jela, huwa hakuna kula wala hakuna kunywa, penge kwa ni afadhali, lakini uko ndani ya moto na tena haufi. Kwa sababu leo ungekuwa utachomeka kisha unakufa na iwe ndio basi, ingekuwa pia labda ingekuwa ni sahali wale ambao kwamba wamezama katika upuzi, ambao kwamba wamezama katika maasi, labda wangesema ah, tutaadhibiwa alafu tutakufa tena ndio basi. Hakuna kufa tena huko, ni kuadhibiwa tu. Tena ulama anadhja juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Allah anasema wakiingizwa motoni, watu wa motoni, waliyadhu billah, kile ile ngozi inapoiva, basi hapo hapo hubadilishwa ngozi nyingine. Liyadhuqu al'adhab, ili waionje adhabu, wazidi tu kuadhibika. Hakuna kufa hapo, wala hakuna mifupa kuwa sijui makaa wala nini. Ngozi tu kiiva inavishwa nyingine, kiiva inavishwa, roho iko pale pale. Kwa hiyo adhabu juu ya adhabu. Kwa hiyo ila nari jahannama daa, wataambiwa hadhihi naru, huu ndio huu moto ambao kwamba kuntum biha tukadhibuna, likuwa mkukadhibisha. Tena ni shimo kuendelea chini, wanaingizwa humo na wanasukumwa tu na hakuna tena kutoka. Taqulu lahum azzabania dhalika taqri'an wa tawbiha. Wale zabani ya malaika ambao kwamba wamewakilishwa kwa moto, yani wako ndani ya moto lakini hawachomeki, wanaangalia tu wale ambao kwamba wanapiga piga kelele, basi naachiliwa bakora. Azzabani watawaambia maneno haya taqri'an wa tawbiha, kuwakemea na kuwalaumu. Na takriya wa taubiha ni maneno ambayo kwamba mtu huambiwa ikiwa labda ashaambiwa kisha akarudia makosa yale. Yaani mtu umemwambia usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, ikawa yeye bado tu anafanya, anafanya. Sasa mwisho utamwambia ha sawa, endelea kufanya basi. Ndio hiyo takriya wa taubiha. Apa sihrun hadha? Wataulizwa malaika, watawauliza au watu wa motoni, apa sihrun hadha, je huu ni chawi? Am antum la tubsirun, au nyinyi hamuoni? Apa sihrun hadha, kwa sababu walikuwa wakiletewa maneno na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mushrikina wanasema hii Qur'ani ni uchawi, wanamwambia mtume ni mchawi. Siku ya kiyama wataulizwa ule uchawi ambao kwamba alikuwa mnaambiwa ndio huu. Je, ni uchawi ama mnaona wazi? Apa sihrun hadha, je huu ni uchawi? Am antum la tubsirun, au nyinyi hamuoni? Islauha, uingieni, ingieni huko ndani ya moto. Udkhuluha dukhulan, ingieni kwa kuingia, bimaana atasukumwa. Islauha, ingieni huo moto. Fasbiru, mstahmili huko. Islauha, ingieni ndani ya moto. Fasbiru, na mstahmili, maana msubiri ndani ya moto. Au la tasbiru, au mkitaka pia msisubiri, sawaun alaikum, ni mamoja juu yenu. Yani mkitaka msubiri kuchomeka na kuadhibika, au mkitaka pia msisubiri, hamwezi mkatolewa. Pa duniani tumeambiwa
wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha. Waamrishe watu wako kwa swala na wewe mwenyewe pia uswali, kisha ufanye subira juu ya hiyo swala. Kwa sababu watu wengine wanashindwa kufanya subira. Wao kuna baridi, mtu aswali fajr. Na baridi mimi siwezi kwenda kutawadha mimi. Basi anabaki katika maskani zake na bezi zake, labda anakula mirungi usiku mzima paka ikifika labda saa 7, saa 8, saa 10 wengine kabisa ikiadhiniwa adhana ya kwanza, ndio utapata mtu anaenda kulala. Subhanallah. Kwa hiyo siku ya kiyama hapa wanaambiwa msubiri, tunabembelezwa tudumu katika ibada na msubiri. Lakini watu wanashindwa kusubiri mambo madogo madogo tu. Siku ya kiyama basi waliyadhu billah, wala ambao wataingizwa ndani ya moto wataambiwa na malaika zabania, fasbiru, subirini na adhabu hiyo, au la tasbiru, ama mkitaka pia msisubiri, sawa unaalaikum, ni sawa sawa kwenu nyinyi, subiri au msubiri, mtaadhibiwa tu. Sawa amsabartum ala adhabiha walikaliha amla tasbiru amla mtusbiru, la mahida lakum anha wala khilasa lakum minha. Sawa mtasubiri katika adhabu hiyo iliyo chungu ama hamtasubiri, ni sawa sawa tu, hakuna kuondoka katika adhabu hiyo wala hakuna kumalizika. Innama tujzauna, hakika nyinyi mnalipwa, ma kuntum ta'malun, yale ambayo kwamba mlikuwa mkiyafanya. Wala yadhlimu Allahu ahada bali yujazi kullan bi'amalihi, Allah subhanahu wa ta'ala hamdhulumu yoyote, bali yeye analipa ama anamlipa kila mtu kwa amali yake na kulingana na vitendo vyake, hakuna dhulma. Wala yadhlimu rabbuka ahada, piga kelele o malaika tafadhali tufanye hivi na hivi, basi o malaika watawaambiwa sisi ni wale ambao kama walikuwa mnatusikia huko duniani mnaambiwa la ya'asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun, sisi ni wale ambao kwamba hatumwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambao kwamba ametuamrisha huyo Allah, na tunafanya lile ambao kwamba tunaamrishwa. Kwa hiyo sisi tumeamrishwa tukuja hapa tuingize ndani ya moto na tuwazuie msitoke. Kwa hizo kelele zenu zote ambazo kwamba mnazipiga, mshambio wakati mko duniani kwamba kuna adhabu kama hii, nyinyi mkasema ni uchawi. Je, afasihirun hadha, je huni uchawi ama uko wazi? Aingieni humo mfanye subra ama msifanye subra, sisi tumeamrishwa tu. Innama tujzauna, hakika nyinyi mnalipwa, ma kuntum ta'malun, yale ambayo kwamba mlikuwa mkiyafanya huko duniani. Tutakomea hapa inshallah, na itakuwa ni aya ya 16. Tukirudi inshallah wiki inayokuja tutaendelea na aya ya 17, innal muttaqina fi jannati wa na'im. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.